your governor umepatiwa cheo. Na hii mpira unaona ina uponuzi iko round. Kenya iko round. Tomba governor na iko orange. Tomba governor Orengo akupatie mpira na captain na edi ucheze Kenya mpira bila uponuzi. So, naomba uweke Simba netaya, governor Orengo tafadhali usimame. Umpatie Simba mpira acheze Kenya. Thank you.